moja, hata kama kwa binadamu inaonekana ni ndogo au ya chini kiasi gani, umewahi kuhitajika au kuonekana una msaada. Kwa hiyo ukiona hiyo hali iko juu yako, hapo unajua kuonekana una msaada sehemu fulani, basi anza kujiuliza, je, mimi kwenye jamii yangu ninaishi nao? Mbona sijawahi kuhitajika kwenye chochote kile? Au nina shida fulani? Basi jiulize. Labda kama kuna tatizo ambalo linakusibu labda la kiafya au nini ambalo linakuzuia sehemu nyingine labda kuweza kutia mshao katika familia, katika jamii. Lakini la hasha, kama hakuna kizuizi hicho, basi na hakuna msaada wote ulionao kwenye jamii yako, kazini kwako, kanisani kwako, kwenye idara yako, kwenye familia yako, basi anza kujiuliza maswali kwamba je, mimi nina afya ya akili iliyo sawia? Haleluya. Haya, sasa tunakwenda kuangalia dalili za matatizo ya afya ya akili. Hapo baadaye tutakwenda kuangalia na mifano halisia ya Biblia ambayo inaonyesha kwamba kuna watu walipambana na matatizo ya afya ya akili. Biblia haionyeshi wazi kabisa huko kuna sehemu utakuta umeandika afya ya akili au sijui nini, yani moja kwa moja imeongelea afya ya akili. Hakuna hiyo sehemu. Lakini tutakwenda kuona mifano baadaye ya watu kwenye Biblia ambao walipambana na baadhi ya vitu ambavyo nitakuelezea. Vitu ambavyo vinaweza kuleta mchango chanya au hasi kwenye afya ya akili. Cha kwanza ni jamii uliopo. Niliwaambia vijana kwamba wote tunajua na tunatambua na sio kitu cha kujificha kwamba afya ya akili kwenye nchi zetu za Kiafrika kwa kweli haitiliwi maanani. Leo ukisikia mtu ana msongo wa mawazo au mtu amejiua, wewe wasikiliza watu wanapoongea. Kajiua, yani anacha udani na mlenda huko duniani. Anaenda kufanya nini huko anakoenda? Lakini hujua alichopambana nacho yule mtu mpaka alipofikia hatua ile. Haleluya. Jamii yetu imekuwa ikipotezea au ikiweka kando swala la afya ya akili. Ukiona makambi yanafanyika whether ya madaktari bingwa au kambi ambazo zinafanyika mtaa kwa mtaa au sehemu kwa sehemu, utasikia tu tutakuwa na kambi ya wiki moja ya wagonjwa wa macho, tutakuwa na kambi ya wiki moja sijui ya madaktari wa mifupa, sijui tutakuwa tunapima sukari, tunapima moyo, tunapima pressure, tunapima sijui nini, yani vitu fulani hivi ambavyo vinahusiana na mwili. Lakini nani kati yetu anaweza kuniambia ameshakusikia kambi ya afya ya akili? Kama yuko mtu huyo anyoshe mkono juu. Ulishakusikia kambi ya afya ya akili imewekwa sehemu yoyote? Lakini unasikia kambi ya sijui wenye ulemavu labda watakuwa napewa vifaa au msaada fulani baada ya operesheni labda hospitali fulani, tulishakusikia kambi ya macho, kambi sijui ya mifupa, kambi sijui ya misuli. Yaani utasikia hizo nyingi sana kwenye jamii yetu. Au siku fulani tutakuwa tunapima afya kwa ujumla sehemu fulani. Lakini hata pale ukienda uweze kukuta katika mabanda yote pale kuna banda la sehemu pameandikwa hapa pata ushauri au uongea na mtu afya ya akili. Wewe ukuta kwa sababu hatujatilia maanani kama jamii ya Kiafrika. Sio Tanzania pekee. Nchi nyingi sana za Kiafrika zinakuwa zina shida kwa sababu hatuzingatia afya ya akili. Lakini kwa wenzetu nchi zilizoendelea, hata katika mashule, yani shule hata tu ya chekechea, kuna mtu anaitwa counselor. Yani huyo anaitwa mshauri. Hata katoto katika kusukuma kwa mwenzake, lakini kamepata ile kuumia. Huko bongo tunaambiwa, "Ungemnisha ngumi sini," lakini ndio amepigwa ameumia. Lakini hujui kiakili yule mtoto wako ile kusukuma au kuonewa na wale watoto wenzake imemwathiri kiasi gani. Lakini wenzetu tunakuta hata chekechea akipata shida kama hizo au nyumbani anaona kila siku wazazi wake wana matatizo, wanapigana, sijui wanataka kuachana na yeye anashuhudia au katili fulani unaendelea nyumbani, anakuwa na mtu ambaye anakwenda kumwambia na anamsikiliza. Haleluya. Lakini huko Afrika, niambie mtu nani ambaye ameshasikia shuleni au shuleni kwa mwanae kuna kansa, kuna mshauri? Nani? Kuna mtu? Hayupo Kwa hiyo unaona namna ambavyo Afrika hatujachukulia maanani hili kitu. Kwa hiyo inaanza na wewe leo. Haleluya. Amen. Sasa dalili za matatizo ya afya ya akili. Dalili ya kwanza, tutakwenda kuziona dalili kadhaa. Hizi ni baadhi tu. Kuna nyingine inawezekana ukapitia vyanzo mbalimbali ukapata zaidi ya hizi, lakini nimeainisha zile ambazo ziko kwa wingi na ambazo zinaonekana kwa sana
katika watu wa jamii zetu. Haleluya. Cha kwanza ni kujisikia huzuni iliyopitiliza. Mkato, andika kukata tamaa mara kwa mara. Huzuni ni nzuri. Ni nzuri sana, maana hata mimi nina huzuni. Unasikia mtu kwamba amefiwa na mama yake. Kila mtu ili jambo la msiba linamgusa. Na huzuni tunapata kweli kweli. Lakini tunategemea kwamba ile huzuni iwe ni ya muda. Haleluya. Unaona mtu alifiwa na mama yake au mzazi wake miaka 7 iliyopita. Lakini mpaka leo hajawahi kuachana na huzuni. Yaani hajawahi kupata furaha. Na hao watu namani kwa kisho unaweza kuona ile jambo ni kama utani, lakini hao watu wako. Jambo la huzuni lilimtokea, alimpoteza nyumba au mali. Lakini kile kitu kilimtafuna, badala ya kuachilia na kujua namna gani nitasonga mbele kuanzia hapa, lakini hakuweza kusonga mbele kutokea hapa. Kwa hiyo huzuni ni nzuri, lakini huzuni nimwambia iliyopitiliza, mambo iliyopitiliza ni shida ya afya ya akili. Kwa hiyo ukiona mtu ana huzuni iliyopitiliza, jiulize wewe leo, ni nani au ni wewe mwenyewe una huzuni iliyopitiliza? Au kuna mtu kwenye familia yangu, kazini kwangu ana huzuni ambayo imepitiliza kiasi kwamba iliathiri uwezo wake wa kuishi